Nyamuk. Nyamuk. Dam. Kidog atu. Abana. Kidog. Hi guys, this is Mary. I'm Eve. Yeah, the Comrades Triplets. Today, guys, we'll be doing vampire teeth pranks. Please remember to like, share, comment, and subscribe. Yeah, let's do this. And for the new subscribers, you are welcome. Yeah, keep it right here for more and more. Yeah, okay. Yeah. Yeah, these are the vampire teeth, guys. Yeah, put them on. Yeah. Yeah, keep it right here. And also we have another present. Yeah, I'll be also pranking people with this. Okay, yeah, let's see the reaction, guys. Yeah, let's do this, guys. Keep it right here. Come with me, come with me. Unanijua? Unanijua? Oh, nakawa familia. Ama ukona twin brother? Ne? Ukona twin brother? Nikona nini? Twin. Apa? Aona twin brother? Na brother mwingine? Ayuko. Ako? Kwani mnafanana? Si watu wanafanana sana. Ah. Eh, juu nika najua brother yako mwingine. Eti lakini. Ah? Eti. Na kwani wacha ni wapi? Hmm? Ocha. Nini? Kwani wacha ni wapi? Western. Western. Na uje niona huko. Ah, si twende kwetu leo basi. Hmm? Twende kwetu Mombasa. Fanya nini? Hmm? Nasema je? Kwenda kwetu Mombasa. Uko na mbio? Mombasa. Eh. Fanya nini Mombasa huko? Tukaishi huko. Tukaishi huko tunakunyonga damu huko. Damu za watu. Eh? Tunakunyonga damu za watu. Hii yangu ni kali hii. Kwa nini? Siwezi kunywa. Nani amekwambia? Hii ni kali. Ukinipea ruhusa nitakunywa. Ah, sitaki. Nipe ruhusa. Sitaki. Kwa nini utaki? Mimi naikunywa. Eh? Naikunywa. Asante. Umeshaongea na mimi? Eh? Nika. Wewe! Wewe! Wewe I'll kill you. Huyu hapa. Yao. Umenaso. Mama kidogo. Kidogo. Mpaka wapi? Mpaka wapi? Atupaka wapi? Eh. Nenda home. Home. Mambo nikupatie hii. Nini? Hii. Fika. Umebeba nini? Umbrella. Shika. Nipea damu yako. Huh? Nipea damu yako. Sahi.
Makasih. Makasih. Apa kamu apa? Ni homa tu. Si ni kwa mgeni wako leo? Hah? Mgeni wako leo na hii baridi. Hah? Sawa sana. Hah? Unasema? Ni kwa mgeni wako. Acha nikuje kutaongea. Fika. Mama ni kukule. Ni kukule. Hapana. Kwa nini? Hakuna. Ni kukule? Sana. Makukula? Aha. Hey. Aha. Eh. Sita kukula sana. Hapana. Kidogo tu. Hapana. Kidogo. Ujo niona? Sawa, panda huko juu, nataka upande huko. Hapa. Sipende. Kuna kitu yako moja nataka. Tanipea? Mimi. Mimi. Tanipea damu yako? Kwa nini? Naitaka sahi. Jesus Christ! Oh my goodness, please help me! Sitenda. Unaitwa? Mimi. Naitwa Peter. Nani jua? Hapana. Mimi nakujua. Ah. Hmm? Kweli. Niana. Si nimekujua leo. Hah? Si nimekujua leo. Nimekujua leo. Mm. Unaitwa. Kwani kuna zawadi yako? Nikupatie. Eh. Nikukupa utafanyia nini? Sikuanza na nafaa kujua ni zawadi gani. Hmm? Nafaa kujua ni zawadi gani. Alafu ukijua. Ha? Alafu ukijua. Nashukuru. Sinataka uende nayo tu. Taki ufungue. Hmm? Eh, sawa. Usiogope. Sawa, nipe damu yako. Ha? Nipe damu yako. Nini? Damu. Yeah.